wote. Amujambo tena. Tunaendelea kushukuru Mungu wetu kwa ile alimetutendea tangia tulipoanza mahudhurio ya mahali hapa kuhusu mambo ya Biblia, kuhusu mambo ya afya. Kama leo nimesikia kwamba sukari ni mbaya, na wengine sukari zingine anapewa kama ni chai na anaambiwa tena niongezee, tena niongezee. Kumbe kuongezea kwa eneo ni kuleta shida. Kwa hivyo hapa kwa ambao tumehudhuria tunapata mengi ambayo yanaweza kutusaidia kufanya afya zetu ziendelee kuwa zaidi. Sasa naenda kumkaribisha mzungumzaji wa pili ambayo ni elder wetu Omache atuletee kuhusu Bible study. Sikia kwamba ni Mungu anataka tujue kupitia kwa Injili. Na tunaomba ndiposa tumkaribishe. Baba na Mungu wetu, utupendea ajabu. Jioni ya kipekee tumekuja miguuni pako tukisema ni asante. Tulipoanza mkutano wetu tulikuomba, na sasa Mungu wetu tunaendelea kuomba zaidi ili uendelee kuzidi kuwa nasi na utupatie Roho wako Mtakatifu apate kutuongoza kwa ile ambayo tutawatumikia wakati huu, na baada ya kusaidia kusonga katika kituo cha Yesu Mungu wetu. Baba, tumesikia kuhusu afya, kuhusu miili yetu, kuhusu akili yetu Mungu wetu. Jinsi tunavyokula ndipo tunaweza kuishi maisha marefu duniani Mungu wetu. Kwa nasi tunapoanza Mungu wetu Bible study wakati huu mpaka tumalize, ni katika Yesu tuombe tukiamini. Asante sana tunakuwa. Asante. Kwa hakika ni kwamba Mungu wetu ako pamoja nasi, maana kuna mambo mengi ametutendea tangia tuanze, na ametufikisha siku ya leo. Bado anaendelea kujidhihirisha katika mkutano huu, maana anajua kwamba sisi peke yetu hatuwezi. Yeye ndiye mwenye neno, na yeye ndiye ametutuma vile mtumishi wa kwanza amesema kwamba aliwatuma waweze kuleta mwanabunda aliyekuwa amefungwa mahali. Tena akawatuma, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Wala ambao wataamini wabatizwe katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na msidi kuwafundisha mkifahamu kwamba niko nanyi mpaka mwisho wa dahari. Kwa hivyo leo hii Yesu ako pamoja nasi katika huduma hii. Jana tuliweza kuzungumzia kuhusu uumbaji. Na mahali kidogo nilipakisha pale, itazungumzia tu kidogo, lakini hiyo itakuwa ndio sehemu kubwa sana kama ingepata nafasi ya mafundisho. Kitabu ambacho ni cha Mwanzo 2 ndio mafundisho kubwa sana iko pale katika Biblia. Kwa hivyo kwanza tuliona kwamba Mungu alipanga dunia, akaibanga iwe mahali pazuri kwa viumbe vyake. Alipanga vizuri, akapanga maji vizuri, akapanga wanyama ambao wanaishi majini, wenye wanaruka angani, wenye wanatembea chini, wenye wanafugwa, wanyama wa mwitu. Akapanga mianga mikubwa na midogo, akaweka katika anga ya juu, na hiyo mianga inaendelea na kazi mpaka wakati wa leo. Na akaweza kuona kwamba kazi ni nzuri, lakini siku ya 6 akaona hivi viumbe vinahitaji msimamishi ambaye ni mwanadamu. Akamfanya mwanadamu kwa mfano wake. Katika kitabu hicho tulisoma Mwanzo 1:26 ambao tuliona mwanadamu aliumbwa katika mfano wa Mungu. Na sasa mwanadamu akapewa majukumu ya kusimamia viumbe vyote. Dunia akapewa. Kwa hivyo kama ni title deed, Adam alipewa title deed ya ulimwengu huu mzima. Lakini sasa wakati hapa mbele ambao tunaenda kuangalia kidogo, tunaona kwamba kuna mambo ambayo machache tunataka tujue ndio tuende tuweze kusonga mbele. Sasa naomba mtumishi wa Mungu
ambaye ni msomaji wangu uweze kunisomea katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni 2 fungu la kwanza, tuweze kuona ni nini tena Mungu aliweka pale mwanzoni. Kuna vitu vingi ambavyo viko leo hii ambavyo Mungu aliviweka pale mwanzoni. Vinaendelea hivyo hivyo ama vimeharibiwa? Inasema basi mbingu na nchi zikamalizika, na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote. Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba. Kwa hivyo kazi ilipoisha Mungu wetu alistarehe siku ya saba. Mtumishi, naam, alistarehe siku ya kwanza? La hasha. Ya pili? Ya saba. Kwa hivyo tunaona Mungu alistarehe siku ya saba. Kwa hivyo siku zote zilikuja kulingana na uumbaji. Ndio maana alipofika siku ya saba, tuko na siku ambayo ni ya mwisho mwisho wa chuma ambayo ni siku ya saba. Mungu mwenyewe akapumzika, akastarehe. Kumbe ndio maana mtumishi, naam, kumbe ndio maana watu wanastarehe siku hizi. Ndio. Kumbe ndio maana Mungu aliagiza wanadamu waweze kustarehe. Lakini hizi starehe ni starehe ile ambayo Mungu aliweka inaendelea peke yake ama kuna zingine? Kuna zingine. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu alipanga kila kitu vizuri, lakini mambo haiendi vizuri vile aliweza kupanga. Endelea mtumishi. Anasema hivi. Anasema Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akamaliza kazi yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba. Akaitakasa. Kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Akaacha kufanya kazi yake yote. Kwa hivyo tunaona hiyo siku mtumishi ilifanywa mambo mangapi? Mawili. Ilitakazwa na kubarikiwa. Ikabarikiwa. Tena Mungu mwenyewe akapumzika katika hiyo siku. Kwa hivyo hayo mambo matatu yanaonekana kuwa katika mawazo ya mwanadamu kwamba lazima aitakaze, aifanye kuwa ni takatifu, aifanye kuwa ni siku ambayo ni ya Mungu na apumzike. Tuendelee kidogo mtumishi hapo mbele. Anasema hili ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilivyokuwa. Asanteni sana. Kwa hivyo hapo mahali tumesoma, sitaki niweze kuexhaust siku ya leo. Pale mahali tunaona sabato ikiingia mara ya kwanza kabisa, vitu ambavyo viliingia, tunaona kwamba viumbe viliingia ulimwenguni, lakini uumbaji ukiisha tunaona kwamba Mungu anastarehe na anatengeneza siku ambayo sio kama siku zingine, ambayo inabarikiwa na inatakazwa, ambayo ni siku ya tunaita special kwa Mungu mwenyewe, sio kwa mwanadamu. Ningependa tuone kwamba mbona mambo mengi sasa yamebadilika ulimwenguni, sio vile Mungu aliweza kupanga kila kitu katika uumbaji. Mambo haiendi, uumbaji hauendi vile Mungu aliweza kupanga kila jambo. Nataka tuone hapo kwanza, ndio tutarudi hapo baadaye. Hiyo ambayo ni Mwanzo 2 fungu la 2 mpaka la 5, tutarudi baadaye. Lakini ningependa tuende 15 mtumishi. Tuone mbona mambo yameharibika. 15, 16 na 17 anasema nini? Bwana Mungu akamtoa huyo mtu, akamweka katika bustani ya Edeni. Akamweka katika lile bustani la Edeni. Ailime na kuitunza. Ailinde na kuitunza. Ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu. Akisema matunda ya kila mtu wa bustani. Matunda yalikuwa pale bustanini Edeni. Kuna matunda yalikuwa pale. Hawaweza kula. Mwanadamu anaweza kula. Adamu akapewa matunda, akule matunda yote ambayo yalikuwa pale. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa wema na mabaya. Walakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, asije akale ule mti
mti wa kujua mema na mabaya. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo, ile siku atakula matunda ya mti huo, utakufa hakika. Atakufa hakika. Kwa hivyo Mungu ametumia neno atakufa hakika. Akikula yale matunda, atakufa hakika, atakufa hakika. Mtumishi, naam, ningependa urudi katika hiyo ambayo ni Mwanzo 2 fungu la 10. Usome pale tusikie maneno machache. Wanasema ukatoka mtu songa mbele 11. Jina la kwanza nataka uanze kusoma mahali Adamu anapewa majukumu ya kuwapea majina wanyama wote. 19. Yeah. Soma 18 kwanza. Inasema hivi. 18 kwanza. Bwana Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake. Sio vema mtu awe peke yake huyu Adamu. Nitamfanyia msaidizi. Atafanyiwa msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama msituni. Kwa hiyo wao wanyama wote walitengenezwa kutoka ardhi, wanyama wa msituni na wale tunafuga nyumbani. Na kila ndege wa angani. Akamletea Adamu. Ili aone atawahitaje. Okay, sawa mtumishi, ajia hapo kidogo. Kwa hivyo tunaona kwamba mtumishi wanadamu ambaye Adamu mwenyewe wakati aliumbwa alipewa wanyama wote ambao waliumbwa ulimwenguni. Aweze kuwataja majina yao ama aweze kuwapatia nini? Majina. Kwa hivyo mwanaume ndio alipewa jukumu la kupeana majina kwa wanyama. Lakini wacha niulize mtumishi. Ndio. Mtoto akizaliwa nani anapeana jina kwa nyumba? Ni mama ama ni baba? Kidunia ni mama sasa hivi. Nani anapeana majina? Wala ambao mnasikiza mnajua nani anapeana majina. Mtoto anazaliwa, wewe ukikuja unapata kitabu kishaandikwa jina. Ameitwa Natasha, Princess, anaitwa hayo majina. Hayo majina yakitafutwa katika Biblia yanapatikana kweli? Hayapo. Kwa hivyo mwanadamu ameacha hilo jukumu kwa nani? Kwa mwanamke. Mwanamke aweze kuleta majina. Kwa hivyo tunaona kwamba majina wanyama wamepewa wote. Lakini hapo mtumishi, ukisoma 21 ndio tunaona hata usisome 21 ndio tunaona Adamu anapewa usingizi, akalala, ubavu mmoja ukatolewa, mwanamke akaweza kuumbwa. Kwa hivyo mwanadamu anaumbwa, mwanamke anaumbwa kutoka kwa upavu wa mwanadamu ambaye anaitwa Adamu, ambaye aliumbwa kutoka kwa matope. Na alipoumbwa kutoka kwa matope akapuliziwa pumzi ya uhai, akawa hai. Nafsi hai ama nafsi ya uhai mtumishi? Nafsi hai ni nani? Mtu. Nafsi hai. Akawa nafsi hai. Yeye ndiye alikuwa nafsi hai. Lakini alipuliziwa nafsi ya uhai, pumzi ya Mungu. Pumzi ya uhai ama pumzi ya Mungu mwenyewe. Kwa hivyo tunaona kwamba ile pumzi ambayo alipata akawa hai, akajipata ako peke yake mpaka kiwango alirealize baada ya kuwapatia majina wale ambao ni wanyama wote, akakuja kurealize kwamba ako peke yake. Kwa hivyo mwanadamu ndio ajue kwamba anatakana kuoa, lazima realize kwamba ako peke yake, anahitaji bibi mwanaume. Lazima realize kwamba hii ubweke sio mzuri, ndio aweze kuenda kutafuta. Alafu jambo lingine tunaona kwamba bale mahali tumesoma 2:15 tunaona kwamba 15 mpaka 18 tunaona kwamba Adamu peke yake ndiye anapewa majukumu ya kusimamia bustani. Mwanamke hajaumbwa, yeye ndiye anapewa majukumu ya kusimamia lile bustani. Akaambiwa asikule matunda ya mti wa kati ambao ni wa kujua mema na mabaya. Kwa hivyo wakati anapewa haya majukumu tunaona kwamba aliweza kuwa amechunga, amelinda.
Sasa tukienda sasa, mtumishi, ndio mwanadamu tumwangalie katika kitabu hicho 3:1 tuone jambo pale. Anasema hivi, anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu? Eti hivi ndivyo alivyosema Mungu? Msile matunda ya miti yote ya bustani. Msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani tunaweza kula. Matunda ya bustani yote tunaweza kula. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema msiale wala msiguze. Kwa ile statement Mungu aliweza kupeana. Kwa hivyo tunaona nini? Mara mingi ukiangalia wanawake wako na mambo mingi sana, mshene, chumvi mingi ndio wanaweka sana. Ndio unasikia mwanaume naye ako na mshenea, ako na chumvi mingi, maneno mingi, anaitwa eti huyu mwanaume anakaa kama mwanamke. Unasikia kitu kama hiyo? Ndio. Huyu jamaa anakaa kama mwanamke kabisa. Yaani anatusiwa hivyo. Kwa hivyo tunaona kwamba huyu ambaye ni Hawa akajaribu kuelezea, lakini ni nini iliendelea mtumishi ukienda? Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo, ile ambayo mtakula matunda haya, mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Swali, kuna neno ambalo Mungu aliweza kutumia, hilo neno linaitwa hakika. Shetani naye ametumia neno gani? Hakika. Ametumia neno hakika. Kwa hivyo tunamuona Shetani ambaye anakuja kwa mfano wa nyoka akitumia neno lile Mungu alitumia, hakika hamtakufa. Mungu alisemaje mtumishi? Hakika mtafanya nini? Mtakufa. Lakini Lucifer amesema aje? Hakika hamtakufa. Amempinga Mungu ama hajapinga Mungu? Anampinga Mungu. Kwa hivyo tunaona kwamba bale jambo lilitendekea pale ni jambo linaitwa dhambi. Kwa hivyo yenye kiliingia duniani ni dhambi kupitia wazazi wetu wa kwanza. Ukisoma kwenda chini, sitaki tusome, ni kwamba mwanamke alipokula lile tunda akalitamani, akaliona ni nzuri, kwa macho linaonekana vizuri, akachukuliwa na tamaa. Alipochukuliwa na tamaa, akaweza kuchukua lile tunda akala. Alipokula akahakikisha bwana wake naye amekula. Bwana wake amekula, na yeye ndiye alikuwa na ujumbe ule wa kwanza kabisa kutoka kwa Mungu mwenyewe. Na alikuwa na mafundisho pale Edeni kabla yale tunda, alikuwa anafundishwa na Mungu. Malaika wanamtembelea jioni, wanamfundisha asubuhi, wanamfundisha vile jinsi wanaweza kuishi pale Edeni. Lakini tunaona alikula akikumbuka kwamba huyu mwanamke ambaye nilipewa vile amekula hili tunda atakufa. Sasa afadhali hata mimi nikule, kama nikukufa tukufe sisi wote. Kufe pamoja. Ule upendo ambao uko kati ya mwanaume na mwanamke, akaweza kuamua kwamba afadhali waweze kufa wote pamoja. Na dhambi kaingia duniani. Kwa hivyo mtumishi, ndio maana uumbaji wa Mungu vile ulipangwa, mambo yote yamefanya nini? Yameharibika. Mambo hayaendi vizuri sababu ya dhambi. Kwa hivyo wacha tuone sasa hii dhambi ambayo iliingia ulimwenguni, dhambi yenyewe inaitwa kitu gani mtumishi? Dhambi ni nini? Yohana ya kwanza 3 fungu la 4 inasema nini mtumishi? Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Acha nifike pale. Waraka wa kwanza wa Yohana. Kwanza 3:4 inasema hivi, kila atendaye dhambi afanya uasi. Kwa kuwa dhambi ni uasi. Lakini Kiswahili kimepungukiwa kidogo mtumishi. Naomba msomee Kisungu, sijui Kisungu iko. Hata tutafute kwa Kizungu. Uasi. Hili neno uasi sijui vile linatumika, linamaanisha nini kwa Kiswahili? Kuasi. Lakini Kizungu inasema is the translation of the law. Hiyo ndio kitu nataka iweze kusoma.
Yohana wa kwanza 3 inasema nini? Na inasema hivi. Whosoever committed sin, transgressed also the law. Transgressed also the law. For sin is the transgression of the law. Is the transgression of the law. Yani uwazi wa sheria, kuwazi sheria za Mungu. Mtumishi, ndio pale Edeni kuna sheria Adamu na Hawa walipewa. Ndio, Adamu akapewa sheria. Alipewa sheria ya kutokula tunda la mti wa wapi? La ujuzi wa wema na mabaya. Wa ujuzi wa mema na mabaya. Ile ndio sheria walipewa pale Edeni. Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa nini? Mungu wa sheria. Mungu ni Mungu wa sheria. Mungu ni Mungu wa mpangilio. Kwa hivyo tunaona kwamba ili kulipoharibika pale, mtu akitenda dhambi, huyu mtu anakuwa ni wanani? Soma hapo mtumishi Yohana mahali ulikuwa fungu la 8 inasema nini? Fungu la 8 nasema hivi. Inasema atendaye dhambi ni wa ibilisi. Kwa kuwa ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa hivyo na yule ambaye anatenda dhambi ni wa nani? Wa ibilisi. Kwa hivyo dhambi tumeona kwamba ni uvunjaji wa sheria ama uwazi wa sheria. Mtumishi, naam. Mungu ako na sheria? Naam, Mungu ana sheria zake. Sheria zake ni ngapi kwa wanadamu? 10. Ako na sheria zake 10 kwa wanadamu. Naam. Kwa hivyo zile sheria 10 ambazo zimeandikwa pale, ukivunja hizo sheria ndio umefanya nini? Umefanya dhambi. Umefanya dhambi. Lakini ni sote tutavunja ndio tusemekane tumefanya dhambi kweli? La hasha. Moja ukivunja umefanya nini? Umefanya dhambi. Ni kitabu gani mtumishi? Yakobo 2 fungu la 10 inasema nini? Yakobo ni 2. Hata nifike pale. 2 fungu la 10 inasema maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, katika ile moja amekosa juu ya yote. Kwa hivyo katika sheria za Mungu 10 ukivunja moja umevunja yote na umeitwa mwenye dhambi. Kwa hivyo mwenye dhambi hupatikana kwa kuvunja sheria za Mungu. Mtumishi, naam, ningependa uweze kumsomea bale kitabu cha Yakobo hapo 4:7 inasema nini? Yakobo 4:7. 4:7 inasema nini? Anasema hivi. Inasema basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Tunaona kwamba shetani ako karibu pamoja nasi, anatutafuta usiku na mchana, lakini tuweze kumpinga, yani tuweze kwenda kinyume chake, tusiweze kufanya kulingana na mahitaji yake. Au alifanya kulingana na mahitaji ya shetani. Alipofanya kulingana na mahitaji ya shetani, Adamu akaweza kufuata vile na ikawa kwamba dhambi imeingia ulimwenguni. Mwanadamu akaitwa mwenye dhambi. Katika kitabu cha Warumi hiyo mtumishi. Ndio. Ni 6 fungu la 12 nasema nini? Kitabu ni cha Warumi 6. 12. Anasema hivi. 6:12 basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu. Kwa hivyo dhambi ambayo ni uasi wa sheria za Mungu isitawale ndani ya mioyo yenu ama ya miili yenu. Ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti. Hata mkazitii tamaa za dhambi. Kwa hivyo Paulo anatuandikia kwamba dhambi inaweza kutafuta nafasi ndani yetu. Tuweze kuhakikisha kwamba tumekaa katika upande wa Mungu ambaye ndiye atatutia nguvu ya kusimama imara. Mtumishi, ni nani atatutia nguvu tuweze kusimama imara ndio tusitende dhambi? Katika kitabu cha Wafilipi 4:13 inasema nini mtumishi? Kitabu ni waraka kwa Filipi. Wafilipi 4:13 inasema nini? Anasema hivi. 13. Anayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo mwanadamu anaweza kusimama imara. Hata kama dhambi iko ulimwenguni, kuna uwezo wa kusimama imara
na kuna uwezo wa kusimama bila kutenda dhambi katika dunia hii, na kuna uwezo wa kuwa mtakatifu mbele za Mungu katika dunia hii ya dhambi. Imagine uko katika dunia ya dhambi, lakini kuna uwezo wa kusimama imara na kuwa imara katika Yesu na kumfuata Yesu, ili na wewe uweze kupata nafasi ya kuweza kuitwa mwana wake. Endelea mtumishi. Anasema lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Hujasoma vizuri mtumishi, rudi nyuma. Rudi nyuma, hiyo 13. Inasema naweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Asante mtumishi. Naam. Nani anatia wanadamu nguvu wa kusimama imara? Kristo mwenyewe ndiye anatia wanadamu nguvu kwa kusimama imara. Kwa nini? Yesu aliweza kushinda majaribu yote. Tukiangalia Yesu alipobatizwa akaenda jangwani, aliweza kujaribiwa majaribu yote. Na alipojaribiwa majaribu yote, yeye aliweza kuwa ni mshindi. Baada shetani aling'ang'ana njia zote, mbinu zote. Baada ya njaa ya siku 40, Yesu akajaribiwa, lakini hakuweza kumtii shetani ili aweze kutenda kulingana na vile alikuwa anahitaji. Sasa mtumishi, sababu ya muda ningependa niweze kumalizia fungu hili. Kwa hivyo kuna jambo ambalo kwa kweli, kama kuna yule ambaye anatutia nguvu. Dhambi ilikuja duniani, lakini kuna yule anakutia nguvu. Msikilizaji, kuna yule ambaye anakutia nguvu, ambaye wewe mwenyewe huwezi safari ya imani. Wewe mwenyewe huwezi kumaliza safari ya imani. Na akili zako na mawazo yako huwezi ukamaliza safari ya imani. Na huwezi kuwa mtakatifu wewe mwenyewe, huwezi kujifanya mtakatifu. Kuna chinzi ambayo, ama kuna yule ambaye anatutia nguvu. Sasa tuone mtumishi, kitabu cha mwisho, sababu ya muda sitaki ni kule muda wa mtumishi ambaye anakuja hapa mbele. Tusome katika kitabu cha Warumi 8 fungu la 37 kuendelea. Anasema nini mtumishi? Kitabu ni cha Warumi 8 fungu la 37. Anasema nini? Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tunashinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa hivyo yule ambaye anatutia nguvu, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alitupenda, ambaye ni Mungu wetu, ambaye alitupenda, kupitia yeye tunapata hizo nguvu katika imani, katika safari ya imani. Hatuwezi tukatenda dhambi kama tuko pamoja na Yesu Kristo mwenye anatutia nguvu. Na sasa tuko na uwezo. Endelea kusoma mtumishi. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala atakayokuwapo wala yatakayokuja wala wenye uwezo wao ni wafalme wa dunia, wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Bwana ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Katika Kristo Yesu, ambaye huyu Yesu ndiye alikufa msalabani kwa ajili yetu. Wacha niulize, katika kitabu cha Yohana 3:16 mtumishi nasema nini? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee, akamtuma mwanawe wa pekee ili yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kumaanisha kwamba imani inahitajika kwako. Yule ambaye atamwamini Yesu, ambaye ndiye anakutia nguvu, imani inahitajika kwake huyu Yesu Kristo. Uwe na imani kwake, uwe na imani kwa kazi ya wokovu ambao alileta, uwe na imani kwa kifo chake kuhusu maisha yetu, kwa ajili yetu, kwa niaba yetu. Kile kifo ambacho Kristo alikufa kilikuwa kinaonyesha upendo wa Baba yake, jinsi alivyopenda ulimwengu. Yaani huo upendo ukawekwa ndani ya Yesu Kristo,
uweze kutangazwa ulimwengu mzima kupitia huyu Yesu Kristo. Hili wanadamu ambao watamwamini huyu Yesu Kristo hawataitwa wenye dhambi, watakuwa na msimamo wa kusimama imara katika imani yao. Mtumishi, naam, hebu nisomee tu hiyo 8 fungu la kwanza, ilikuwa inasema nini? Hapo Warumi 8 fungu la kwanza ilikuwa inasema nini? Warumi 8 fungu la kwanza nasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio utakuwa katika kundi la wenye dhambi. Maana atakuwezesha, maana yeye alipitia yote lakini alikuwa ni mshindi. Ingekuwa furaha gani wakati Yesu Kristo atarudisha ufalme wake, usije kusema kwamba hukusikia sauti hii. Itakuwa furaha gani Kristo akirudisha ufalme wake, upatikane ukiwa kwa wale ambao wanasema kuna sauti nilisikia mahali ndio imenileta nimefika mbinguni. Itakuwa furaha gani ukiwa katika nyumba yako saa hii uweze kufahamu kwamba Kristo ndiye anatutia nguvu katika majaribu yote. Adam nao walijaribiwa pale Edeni, walianguka wakafanya dhambi, na dhambi tukaitwa wenye dhambi sisi wote. Lakini itakuwa furaha gani kama wewe mwenyewe utasimama imara, maana umesikia sauti hii siku ya leo, uweze kuungana na kundi ambalo liko safarini kwenda mbinguni kwa ajili ya kwenda kupumzika pamoja na huyu Yesu Kristo. Kwa hivyo tumekombolewa, tumeletwa, tumepangwa ili tuweze kuwa turudi katika sisi tena tuwe ni wana wa Mungu. Dhambi iliingia ulimwenguni ndio iliweza kuharibu kila jambo. Kwa hivyo Mungu akitujalia tutaona kwamba dhambi iliweza kuharibu mambo machache, na ni yapi ambayo dhambi imeharibu wakati iliingia katika dunia hii. Maana tulisoma katika kitabu cha Mwanzo 2 tukaona kwamba Mungu aliweza kupumzika siku ya 7 na akaitakaza akaibariki, na hiyo siku akaiweka iwe pumziko ama iitwe Sabato. Na sasa katika dunia hii tuko na Sabato nyingi sana, kumaanisha kwamba chochote ambacho tunatakikana kutenda katika ulimwengu huu na katika maisha yetu kilianzishwa na Mungu pale Edeni. Lakini haya mengine yameanzishwa wapi na yameanzia wapi kwa kweli? Na mbona yako miongoni mwetu, na Mungu wetu aweze kuwabariki. Amina. Tuombe. Baba mtakatifu, uishie mahali pachu patakatifu mno katika mlima wako mtakatifu na ndani ya mioyo ya wana wako uliyeziumba zote, viumbe vyote vilivyo ulimwenguni, mbingu na nchi ukasiumba na ukachaza viumbe na ukastarehe siku ya 7. Mungu wetu tunakushukuru na kulimidi jina lako, maana wewe ndiye Mungu wa Sabato. Zaidi ya mno mwanadamu ameanguka katika shamba la Edeni. Alipoanguka haikupendeza hata kidogo, lakini ulimwagiza ukampatia sheria, lakini hakutii. Na vile vile tumeona kwamba shetani aliingia akaweza kuweka matamshi yake na yakaonekana ni matamu kwa Adam na Hawa. Uongo ukaonekana ndio ukweli kwao. Akatia uongo mahali ukweli ulikuwa. Akatia giza mahali nuru ilikuwa. Akatia dhambi mahali utakatifu ulikuwa. Akatiweka kifo mahali uhai na uzima wa milele ulikuwa. Mungu wetu, tuko mbele zako tukiomba msamaha wa dhambi. Tunaomba uweze kutuwezesha tusimame imara, maana Kristo wewe ndiye unatia wanadamu nguvu ambao wanakutafuta ili waweze kumaliza safari ya imani vizuri. Kwa nguvu zetu hatuwezi. Ndio maana hii sauti imekuja kwa majirani wetu ambao wanaendelea kuisikiza wakati huu, na umewapatia fursa njema waweze kusikia sauti hii ili waweze kufanya uamuzi. Maana Kristo ukirudi hivi karibuni, iwe ni furaha sana kukutana nao katika uzima wa milele. Tuweze kukutana nyumbani wakisema kwamba kwa kweli hii sauti nilisikia na ndio imenileta kwa ajili ya wokovu. Kaa nasi katika mkutano huu. Endelea kushikilia mitambo
Endelea kushikilia hanga, jitukuze maana wewe ni Mungu. Umtumie mtumishi wako jinsi upendavyo ambaye anafuata, na jina lako lipate sifa na utukufu. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.